Mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano. Bunge limewaka, moto moto, bunge limewaka. Bado mapambano, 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 bado mapambano. Bunge la Bwananya, bunge la Bwananya, bunge la Bwananya, bunge la Bwananya. Karibu Nuru Okanga, ni mtoto wetu wa huku. Ukiona kwa wanaume wamesimama wametulia na mtu analeta kierere na amemea ndevu, yeye ako na sehemu ngapi? Mama na ya mwanaume. Mimi wasiogopi, kama wewe ni mwanaume na ni face, ukirusha pia mimi nitarusha. Mimi si mtoto na mimi nimekoma. So mimi ni kijana yenu, nagawana hapa. Mimi natoka Kakamega County na hii ni Bungoma County, na mimi nimekuja tu kwa nia moja, sababu wa marafiki wangu ni muda mrefu wananiambia nitembee Bungoma, lakini kwa sababu ya time nakuwa busy sijapata nafasi ya kuja kuongea. Hata ile nashukuru watu wa Bungoma huwa mnani follow kwa social media zangu zote, Facebook Nuru Okanga KE, TikTok Nuru Okanga KE, YouTube Nuru Okanga KE. Ingia pale subscribe na ushare, kwa sababu ninaamini wakati naongea kwa mambo ya mwananchi, siongei kwa mambo ya mwananchi wa Bungoma wa Kakamega peke yake. Naongea kwa mambo ya mwananchi wa Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia na Vihiga, ama Kenya mzima mpaka kule Mombasa. Vijana mnanipata? Na nyinyi ndio viongozi wa kesho. Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Hao wazee wanaenda nyumbani. Na wazee wamekaa kwa uongozi na bado tunaumia. Mtakubali wazee waendelee kukaa kwa uongozi? Na tuko na masomo na tuko na energy ya kuongoza hii. Bungoma oye! Oye! Bungoma oye! Oye! Bungoma ria! Ria! Na mimi nikimaliza, nitaangalia makea mani hapa, niwachie kitu, kisha niende. Kwa sababu uchumi ni mbaya. Sawa sawa? Uchumi si ni mbaya? Na mimi kama kijana yenu, nikitembea kule nje, nikipata na leta tunakula. Hata ukipata tenbo, ushukuru. Kwa sababu hili sijaandikwa mahali. Kuna mahali imeandikwa kweli? Ushaisikia Nuru Okanga ako kazi? Mimi siko na kazi, na ng'ang'ana tu na yule mkora wa juu. Unajua yule mkora? Unajua yule mkora? Jana wewe, usiogope, mimi ndio watashika kama wataamua kushika. Wewe huwezi shikwa. Wenye ameongea ndiye anashikwa. Jana wewe, na huko